miaka 12 ya Kenya kusubiri kuwa na mchezaji taekwondo katika michuano Olimpiki ilifika kikomo pale Faith Ogalo alipojikatia tiketi kuwa mwakilishi wa kipekee kutoka Kenya katika mashindano ya kufuzu barani Afrika nchini Morocco. Bingwa huyo wa nishani ya fedha katika michuano ya Afrika ya mwaka jana alitia bidii kama sababu kuu ya kufuzu aliporejea nchini hii leo. Ogalo mwenye umri wa miaka 25 na ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Kibabii alimpiku Florence Eldamia kutoka Chad katika finali kwa alama 27-21. I would like to thank God for the great opportunity that we as Kenya team have qualified. I'll also thank the government of Kenya, the NOC committee, and the Kenya Taekwondo Federation for all the support.